msimamizi. Sawa, nipige mimi basi, nipige. Juko na nguvu, usinipige mimi, basi upiga mwanamke. Niyo ndio kupiga mwanamke. Nilimpenda hivyo. Kama sio mchezo singi. Ama uji wewe uwezi zalisha. Huyo mtoto wa kazi wako, huyo mtoto apeleka mahari. Unajua babake? Usikie ati hawezi zalisha. Unajua babake? Unajua mtoto si wako wewe? Hizo ni nini tena? Huyo mtoto si wako. Najua babake. Hakuna kitu nampatia, si nikata. Nimekataa. Nishakataa daktari. Sikia nikwambie. Fuatefuate nishakataa. Sikia nikwambie. Kitu nampatia. Si unisikize. Najua mimi nimekuambia hakuna vitizo ambazo nakupatia. Mbona umpigia mamu simu? Si nimempigia tu ndio sasa baby type unaangalia vile mambo iko. So hii maneno umeamua ku include wa sasa. Yeah, ni lazima. Si ulinioa. Ni lazima. Hey, alikuwa lini mami? Yaani girlfriend unajitoa leo? Ashajipiga hivi. Hey, sasa umemwambia? Mimi ndio wifi. Wewe acha. Sasa wewe ndio unaamua au ndio anaamua? Sienda na yeye ashaamua. Hadi ma okay. Ulipelekewa mahari. Nani atakuwa anawalisha? Na mimi ndio nilikuwa nawalisha. Mtalishwa. Hadi unapaswa ku respect huyu mwanamke. Utalishwa nani? Mahari shasema kwa kweli. Mimi ndio nilikuwa nanunua. Na huyu mwanaume atakulisha. Ataweza kukulisha huyu mwanaume? Umeachwa. Hata nywele hujashuka. Amerukwa kipetere kiye. Wewe, huyu mwanamke utaweza kumlisha? Utamlisha na nini? Naona pesa. Mimi ndio kila nilikuwa kila kitu. Sisi tushajijenga. Utalishwa na nini? Mangua hauna. Hata sasa unaelekea wapi? Baby girl. Wewe jana wewe acha nikwambie. Mimi ndio wifi washapeleka kwa mahali. Shida ni mimi mnanifuatafuata. Hata mtoto by the way tunakaribia. Bro, hata ukiingia kwa shimo tuko na wewe hapo. Hiyo nao zikufichi mpaka huyu madamu apate haki yake. Hata sisi tunakaribia kupata mtoto wetu. Na tuka mtoto wangu. Umesikia? Mama kinaniambia mwanamke akusaidie. Huyo mtoto wangu mnipe. Nataka mtoto pesa. Mtoto na pesa zangu. Utashangaa kama uko na njaa wewe. Jamaa anatuuliza. Ati tunamfuata mpaka lini? Naomba tunamfuata mpaka kwa simu. Mimi ndo nilikuwa nawalisha, mimi ndo nilikuwa kila kitu. Ulikuwa mjinga aje. Baby shikei simu. Ulikuwa mjinga. Wewe hakuna story, hakuna. Hakuna story, hakuna story. Hakuna story ya kupigana. Hakuna. Hakuna story ya kupigana. Hakuna story ya kupigana. Sisi bado tushajijenga. Wewe. Hapo daktari. Daktari. Sasa mnaweza pigana vipi mbele yangu tu nikiangalia? Hai. Huyu mwanamke ni kierere. Huyu mwanamke ni kierere sana huyu. Muongee kwa utaratibu. Mimi daktari nataka unisaidie mimi. Wewe kuna kitu nataka tu kupata. Hebu fika pale kwenye tusikie. Unakula nini wewe? Hata mwanaume hana viatu, huwezi nunua viatu. Mimi ndo nilikuwa nakubaiya na nguo. Tuonyeshe tuko nazo, si lazima tujionyeshe. Huyo mwanaume atakulisha wewe? Atakulisha na nini? Si mchezo. Tuiazi bro. Bro, unapaswa ku respect huyu mwanamke. Brother, mimi ndo nimekubaiya. Wewe. Usinjapie bwana. Hadi brother, mwanaume hawezi jibaiya. Mimi ndo nakubaiya. Umesikia pia ana? Bro, umesikia ana? Unajua hii makelele hapa tukipiga hakuna kitu tuta solve, sawa? Utazitoa wapi? Utatoa wapi? Lakini bro, acha nikwambie kitu moja. Bro, acha nikwambie kitu moja. Bro, usiwe bishana na mwanamke, sawa? Bro, usiwe bishana na mwanamke. Mpea tu ile heshima tu kidogo yenye ulikuwa nayo akiwa huko. Asante sana kwa kutu. Kitu ya kwanza, usiwahi date mwanamke mwenye I respect your wife. Ndio nikunya na kiburi hapa. Si story na kiburi, nimekuuliza kitu swali simbo. As long as na respect bwanangu na familia yake. Eti bwanako? Yes, ashapeleka kwetu mahali. So wewe nikuulize, sasa hiyo kiburi yenye uko nayo? Mimi sina kiburi. Hiyo kiburi yenye mko nayo mkiwa wawili, mkirudishia huyu pesa yake yote, mkashua mtabaki na pesa? Watalikula nini? Mtakula nini? Pesa ziko. Mwanaume hata hizi afford viatu. Utakula nini wewe mwanaume? Utalishwa na nini? Si hizi mimi ndo nilikuwa nakubaiya. Bro. Usiwahi bishana. Wewe uko Dubai unakula bani mletea na mangu na mtubanishia zinakuja. Asante sana. Nikuulize. Na ni kitu nitakuuliza mara mingi. Ni kitu nitakuuliza mara mingi. Time yenye ulikuwa ungekuwa wewe ndio uko majuu. Mhm. Hiyo hapa ni venye ni hapa. Bwana pesa yangu siwezi. Huyu alikuwa mjingu yale mwa kutumika siwezi. Si kutumika juu alikuwa na mtoto wangu. Nilikuwa natuma pesa hiyo kwa mtoto. Kama akili ungepelekea mamako mtoto. Angekuwa peke yake si nikwambie. Kama ungekuwa mzuri singekutumia do. Kama wewe ni nani? Cheki huyu. Nilimtumia juu ya mtoto wangu. Hata heri basi ungejenga mamako. Nakwambia tu ulizikula. We. Mtazilipia.
wapi? Hizo nazo lazima. Sisi. Murudishie pesa zangu. Pesa zangu na mtoto. Tutakurudishia tukitaka. Sawa. Tuko na nyinyi, tuko na daktari hapa. Na huyo daktari wapi? Daktari ni nini? Kila saa vitisho. Kila saa vitisho. Hizo hizo ni vitisho baridi. Na hatumuogopi. Hizo ni vitisho. Haina shida. Vitisho hapa wanasema ni baridi. Tutajua. Hai. Vitisho baridi. Yes. Wewe unajua ni pesa inakusumbua mami. Ah, pesa wenyewe ni mama. Mama kugula pesa yenyewe. Mdomo utaisha kabisa. Mm. Mtu hata akaizi fanya kazi. Shakataa na tushaamua. Eh. Unajua? Tangu mimi niwaje mkisonga hakuna kitu yenye mmeongea ya maana. Na wewe mami. Unajua nilikwambia utakupunguza hii nini? Juno mume yake. Juno na wewe ndio unaongea mingi kuliko bwana yako mwenye ako na pesa. Clinton. Kwani huyu mwanamke kuna kitu amekuwekea? Kuna kitu amenyekea. Ni mapenzi. Mbona yeye anaongea sahihi kuliko ni mapenzi? Hata kama ni mapenzi bro. Unatupea vitisho. Si vitisho, si hata wewe unatishia huyu madam. Acha nikwambie. Kuna kitu nampatia si Clinton. Umekataa? Nishakataa daktari. Sikia nikwambie. Okay. Fuate nishakataa. Sikia nikwambie. Kuna kitu nampatia. Si unisikize. Najua mimi nimekuambia hakuna fitizo ambazo nakupatia. Na ni kama fitizo singekuja hapa nikupatie fitizo. Umenielewa? Sawa. So wewe kama unaona ni fitizo mimi nakuonea huruma sana. Juu kitu itakufanyikia. Sasa hivi mahali ulikuwa unajielewa uko wapi? Nyinyi wenyewe ndio mmekuja hapa. Shida yake nini anatufuata fuata? Si unajua mbona nakupatia pesa yake? Pesa yake na mtoto. Na nikikataa sikupatie pesa yako utafanya. Sasa si useme hiyo. Tunataka useme sikupei. Hiyo ndio tunataka hiyo. Unaona hiyo unashinda ukisema sio hata nikikwambia. Amua tu wewe ni mwanaume. Amua tu kitu moja. Mimi nishakataa. Nishakataa. Hakuna kitu. Unajua tena ni vibaya watu kuingia kwa privacy ya watu. Sasa privacy gani na wewe? Kama tushtue tukiwa tu hivyo mbona? Sasa hapo ni pale ya kustuliwa na wewe. Unajua tu hiyo by the way ni police case. Police case mkimtu kwa nini kwa kicheka wenyewe? Amkienda kwa nyumba. Amkienda kwa nyumba. Mimi nimekataa kuna pesa. Yaani nimekuja ku realize ya kwamba huyu mwanamke kuna dharau. Kuna dharau. Sikia venye kanaongea. Kamtu hata kajaoga. Sika anaongea. Hata ujaoga unaongea. Sika anaongea. Point of correction mama. Auntie Mado wa Dubai. Kierere. Thank you so much. Baby. Wewe mbona unakuwa na kiburi hivi? Si kiburi. Kiburi promax. Si kiburi yake. Wewe Mr. Yes. Preston. Si waje kwanza nifanye huyu mwanamke bubu. Toke kwa kichaka basi. Sawa. Toke kwa kichaka. Kwanza mamake yupo njiani sio? Yako njiani. Ngoja mamake pia. Mamanga akija atapata huyo mtu. Hata magauza kuku. Tunamkula. Magauza kuku atukukule. Kachumbari, kachumbari. Ai, huyu madam ako na kiburi. Mami. Ai. Hebu niongeleshe wewe jamaa. Hebu nishikie hii. Bro, utaumia. Mimi sitaki nikudanganye tu. Mwanamke sikudanganya ati. Wenye mnaongea mimi nakudanganya na unakataa bibi yako na unachukua mwanamke. Eh? Si dhe mbona ananifuata-fuata? Ari? Mbona ananifuata-fuata? Eh? Utaumia. Sisi tuliongea na yeye tukaelewana na mtafutia pesa yake. Sasa. Wewe unakuja kudinya kwa msitu bwana. Eh? How? Ilianza aje? Si unaona venye amewaleta sasa mimi ndio maana nimekataa si kupatia pesa. Bado si kuoga bado tu madam wako na kucontrol. Ah, inashtua. Kwanza kumbuka. Imekuwa hadi mpaka ukakuja kufanyia mapenzi kwa msitu. Hapo tulikuwa tumechill tu. Au mjakulana? Sema tu kweli bro, kwani mwanaume kama mimi si mwanamkula? Hakuna hapo kukula. Ah. Watu tumechill tu. Kichill unatoa nguo zote?
Mkchiri unatoa nguo zote? Nikuulize. Ndio mshinda mtu wako. Lazima mvae nguo. Eh? Lazima mvae nguo. Sio ni kume chini na mtu wako. Si ndio? Haya, njoo. Njoo. Wan trap gani? Hmm? Wan trap gani? Kisi. Ah, anaomba uzi. Ya wasa mbili. Vimekuchoma. Yaani mami? Poa. Wan trap gani? Mimi ni Mluya. Wana wangu. Wana wangu. Fanya hivi. Sitaki umie. Uko na pesa yule mwanamke. Unaona daktari is a very serious man by the way. Ni ndio anapiga mdomo hapa mjui kitu ambacho mnaendeleza. Kitawaramba. Haki za shida. Mbona unatufuata kila siku? Ndio ongelesha mtu. Walitufuata kwa nyumba. Ndio ongelesha mtu. Kama at least tukatoka kwa nyumba kidogo. Tumia. Acha kiburi please. Eh. Ndio mwana wingo. Eh. Ndio nakwambia kweli. Wewe unaona kama ni jokes. Utaumia. Na unajua mimi ukifanya kuku mimi naenda kukula. Mimi si uongo by the way, si jokes. Mimi namwambia kweli. Akifanya kuku saa hii ndamkula. Na unajua yeye anadhani wenyewe ajui kama tu, like ajielewe tumewapata hapa. Ajui vetu mkuja. Ana kwambia badani ya police okay. Case. Sawa, tumejileta. Police case. Police ndio yule mwenyewe. Tustaki basi. Police kaka hapa. Kuna stations. Kama mtoto wangu. Unajua nataka mtoto wangu wewe. Nimekuambia aje. Unajua mtoto wangu wewe. Unajua mtoto si wako wewe? Hizo ni nini tena? Huyo mtoto si wako, najua babake. Wewe uwezi zalisha. Wewe uwezi zalisha. Hata uko Dubai, ulikuwa unafanya kazi gani uko Dubai? Wewe nyamaza wewe. Niko shule kunafanya malaya na kudoubt. Wewe ongea na wewe. Na kudoubt. Nyamaza tafadhali. Wewe ni bibi yake. Wewe nyamaza wewe. Oh, wewe ni sidechick. Mimi ndio wife as long as hatapeleka kwa mahali. Jamani. Umesema aje? Huyo mtoto si wako. Amono kamleta kwa. Aki baby I'm sorry. Si kwa nimejua ulikuwa umeoa nini. Ilikuwa tu mapenzi. Hakuna kitu kingine. Ilikuwa tu mapenzi tu. Sasa angalia. Nataka uniambie mtoto wangu utanipea ama utanipea. Hata ndio maana uliachwa. Nataka tu uniambie. Mtoto wewe mwanamke hii machozi yanalia saa hii. Nitakuja kuilipia siku moja. Sikudanganyi. Na si hata siku moja. Na mbona? Si ni pesa imeharibu kuleta hapa. Ni pesa imeharibu ni sawa. Anaharibu pesa. Lakini acha tu kwa mimi. Ungetulia nikuletee pesa. Hapana shaki. Nataka kutoka Nairobi kuku. Ni nini wewe? Eh? Mbona umetoroka Nairobi? Niambie saa hii utanipea mtoto wangu. Umekuja kujificha huko Nairobi hakuna nini? Alafu juu ya mtoto si wake. Huyo mtoto si wake. Ndio yako hivi shughuli. Lazima mwanaume azalisha. Huyo mwanaume azalisha. Hakuna kitu, hakuna kitu. Una roho chafu sana. Hadi unapatiana mtoto wako baba mwingine, guy. Mimi nakwambia kama ndugu yangu. Huyo mtoto hakuwa wake. Basi ulimwachia. Huyo mtoto hakuwa wake. Alafu unataka tukupe pesa. Wewe nyamaza. Unileta mtu mnyokio wako. Sasa huyu mwanamke anaingililia nini? Sahau hiyo. Unaingililia nini wewe? Shajilipa. Wewe tuongee. Unaona kitu ya daktari anafanya pale? Wewe dhani ni jokes. Sawa. Endelea kudhani ni jokes. Utalia. Na mimi nakwambia tu kweli. Mimi siamini mwanamke anasema ti mtoto si wa bwanangu. Tutaenda kufanya DNA kwanza. Tukipata mtoto ni wa bwanangu. Sasa asahau. Wewe mbona unapigania mtoto wa wenyewe hivyo? Jumii pia ni shame layer. Kama pia wewe uzai. Kama pia uzai. Uzai sasa hata huyu ana nguvu ya kuzalisha. Hata wewe si heshima uwezi zalisha wewe cheki msada kupigana hapa denu ni nini uwezi zalisha acha tukaniacha huyu na wewe ni sawa ni sawa uwezi zalisha wewe sawa nipige mimi basi nipige juko na nguvu usinipige mimi basi kupiga mwanamke ni ndio kupiga mwanamke nilimpenda hivyo kama singemcheza singepata huyo mtoto sasa kwani ni mali si mali yake anataka ama Hebu tuelewe kidogo. Umesha basi mwanamke basi hata huyu na mchawi hakuna tofauti. Wewe, usinyamaze. Mimi ndio naongea. Kama ni wewe. Mimi kuja hapa kidogo. Hiyo kuna kitu hapo umeongea paka imefanya nikasilike niende kutoa vitu zangu huko. Hiyo kitu imenistoa sana.
umesema huyo mtoto mwenye ako naye sio wake? Sio wake. Juu tukipatana daktari, daktari sikia. Daktari. Mwanaume mwenyewe anajua mtoto sio wake. Ndio namuuliza wewe. Yeye ajui. Hebu niangalie hapa kwanza kia. Sema tu kweli. Yeye ajui. Wewe. Unajua mtoto sio wako kama ni wako? Clint unajua mtoto sio wako? Najua. Unajua si wako, sio? Sasa mbona unaniambia kitu nyesi hapo jamani? Pesa utaikupa. Huyu hebu nielezee. Mama alikuja na mtoto ama kuna baba mwingine? Mama yako amepiga simu wewe chukua. Chukua tu simu. Nenda tu pale ongea naye kidogo. Nenda tu muongelesha na kuja. Aziomio wakati nilipatana na yeye. Okay, mara ya kwanza tulipendana akaniambia kuna mtoto. So mimi nikamkubali na mtoto. So hii issue ya kukata simpatie mtoto na pesa, nijua kuna kiburi, unaona? Wewe una kiburi. Angekuwa ametulia nimletee pesa yake na so, mtoto. Wewe utapeana mtoto ama utampeana? So unajua hapo ni mimi na yeye tuelewana. Okay. Tena mtoto ndio anaelewana na mama. Bro, unashtuka babake, baba mtoto akitokea mahali hapa unyongo hata. Unajua? Acha mchezo mbaya. Acha nikwambie, tulia kwanza. Hii kitu yenye anasema waelewane. Tumepatia chance ngapi tu wakiongea wao wenyewe? Mimi sana. So, hiyo kitu unaelewana, tutakuwa sisi hapa sote. Waelewane tukiwa hapa. Kama itazindikana, kuna jambo itatendeka. Nayo sio vitizo. Vile yeye amezoea kusema vitizo. Yes. Yeye asemee hapa tu. Wanaelewana kuhusu nini? Mamaka amekaribia? Yes. Good. Mnaelewana kuhusu nini? Issue ya mtoto? Si ni kulejesha mtoto? Eh? Huyu anasema lazima waelewane wakiwa wawili. Wanaelewana kuhusu nini? Si mtoto tu nikuleta bro. Mbona unajiletea tu ni issue? Sababu kama huyu mtoto amesema yalifanya aende awe anakutumia doa akiwa majuu. Si yeah. Si ametafuta daktari wakakuja naye mpaka mali nilikuwa. So pia tunafanya hivyo atafute mtoto. Yeah. Okay, sawa. Huyu jamaa ametupa jibu ambalo ni fresh kabisa. Si ni kweli? Hiyo ndio sasa tunasema nini? Mm-hmm. Si umekatalea mtoto? Mara ya mwisho kabisa. Una mkwenda noro mwana usiku angire pi? Tigari hiyo mwana. Tigari hiyo mwana. Nechi pesa? Yes, njio ngamwa. Amekataa kwamba apeani mtoto wala pesa. Sisi ni akina nani? Daktari yupo hapa. Twende tukae pale kwanza. Tungoje mamake huyo. Umesikia ako Thika Road. Akifika hapa tujue mambo inakuaje, si ndio? Ikishindikana mimi sijui nitafanya nini. Guys, acha niwaambie kitu moja. Huyu ndugu yetu hapa tunajaribu tu kumuongelesha kama brother yetu bado hataki kusikia. Anaona ni kama ni joke. Bro, utakuja kulilia hoja mask moja. Ah, mimi sipo. Ndio huyo hapa saa hii. Hakuna ndio kwa mara ya mwisho live on camera. Walendoro mwana. Mwana yote tigari kibunaacha. Chipa salende. Pesa njia ngomo. Oh, akande. Amekataa. Sielewi kisi lakini shida mimi kitu yenye na unaona huyu jamaa? Hapa na kiburi. Anatoka hapa. Si ana shida yake inatoka hapa. Acha huyo. Acha niongeleshe upya. Kiburi iko hapa. Nimulikie huyo. Ulisema unaitwaje? Christine. Yeah. Christine unapeana mtoto? Mtoto hatupeani. Na pesa? Hatupeani pia. Mbona usizae mtoto wako uje kumkatalia hivi? Mtazaa. Kusa si shida. Yeah. Mtoto umekataa kupeana. Si kwa mjinga kuzaza tu hivyo hivyo. So daktari ndo mjinga na ama charity. Wakati haijafika, tutazaa, tutaelewana. Unauliza? Daktari na charity kuja kuchukua mtoto kutoka kwenu na pesa. Yaani mjinga. Wao ni wajinga, sio? Na pesa imagine ni yake. Sijataja mtu. Ladies and gentlemen, why can't we wait for the big thing ambayo itafanyika in the next video jamani? Najua daktari amekasirika pale. Ukimwangalia tu amekasirika zaidi ya kukasirika. Unaona? Ukiona hivyo mambo yamechemuka. Until next time in the next video. Bye bye. Bye.